Hello, ifuatayo ni video fupi iliyofanywa na watoto wa Adventurers Kimanga ya kukamilisha tuzo yao ya hiking au matembezi. Watoto hao waliweza kutembea umbali takriban wa maili 2.5. Hakika ni watoto wakakamavu na wanaompenda Yesu. Hebu tuangalie kwa pamoja na tuweze kujifunza maana halisi ya hiking. Asante. Naam, sasa safari yao imeanza na wapo kwenye mstari kuelekea kwenye hiking na wamebeba backpack, lakini mkononi wana fimbo ambazo zinawasaidia kwenye kutembea, lakini pia kama watakutana na kikwazo chochote kama vile kupanda mlima kama tunavyoona hapo. Lakini pia kwenye backpack kuna vyakula vikavu kama vile mkate, keki, chapati, maandazi na kadhalika. Kwenye hiking vyakula vya mchuzi havihitajiki, kwa hiyo wao wamebeba vyakula vikavu pamoja na maji, lakini bila kusahau first aid kit na kadhalika. Wanapokuwa kwenye hiking wanahitajika kutembea kwa mstari mmoja na kiongozi akae mbele na nyuma. Wa mbele kwa ajili ya kuongoza safari na wa nyuma kuhakikisha watoto wako salama. Kama tulivyoweza kusikia mlio wa filimbi, hiyo ni oda kutoka mwalimu wao kuwataka waanze safari baada ya kupumzika kutokana na kutembea umbali wa maili 1.5. Sasa safari inaanza tena kwa ajili ya kuelekea kituo cha pili cha mapumziko. Na wapo kwenye mstari vizuri kabisa wakitembea na fimbo zao, inapendeza sana. Baada ya muda mrefu kupita, hatimaye wamewasili katika kituo chao cha mapumziko cha pili, na kama tunavyomuona dada pale akisambaza upendo kwa ndugu zake. Na sasa ni muda ule mzuri, muda wa ujenzi wa shavu ama muda wa msosi. Kama tunavyowaona watoto kila mmoja akiwa ameshikilia msosi wake tayari kabisa kwa kula, pale dada akiwa anamalizia kusambaza upendo kwa wadogo zake wenzi Adventurers. Tunamuona dada mzuri akiwa ameshikilia msosi, kaka pale na msosi wake. Hakika ni furaha kwa pamoja wakiwa wamekaa kwa pamoja na kupata msosi. Basi tuweze kuangalia kidogo. Gonga msosi. Watoto tuzo ya muziki. Sema tuzo ya muziki. Wangapi wanajua muziki? Sema muziki tunamaanisha nini? Nani ameshagusikia muziki? Kendi, sema muziki tunamaanisha nini? Ngoja kwanza niwapatie maana ya muziki. Anasema mpangilio wa sauti furaha baada ya safari yao ndefu na nzuri, na mtabasamu, mapozi kila aina. Sasa ni wanatawanyishwa kwa filimbi na kiongozi wao. Ni muda sasa wa kutawanyika na kuendelea na shughuli nyingine. Kama unavyoona filimbi ikipigwa, kuna baadhi ya vitendo vya kutawanyika vikifanyika. Naam, hii ndio kwa ufupi hiking yetu Adventure.